Nikiwa hapa ni mimi ni mtetezi wa haki za binadamu. Wakati tukiendelea kujaribu kuhamasisha watu jinsi wanavyoweza kutetea haki zao, bado kama jamii yetu ama kijiji chetu kwenye natoka, dhuluma bado ni kama zinaendelea. Wanawake ndio ambao wameweza kuathirika sana, kwa sababu tunaona kama kwa mfano shida ya maji, uchafuzi wa maji ambao umesababishwa na hizi kampuni. Mambo mengi sana yamelemea wanawake, na pia hizi hamasa zikiwafikia wanawake wakijua haki zao ni nini na jinsi watakavyoweza kuzitafuta, pia itasaidia wao kuwa na sauti katika jamii. Wakiweza wakiwa na sauti katika jamii, suluhu ya matatizo yao yataweza kusikizwa haraka na yataweza kupatikana kwa haraka. Wanawake wamewekwa nyuma, tunapata kuwa kuna kulingana na mila na desturi, wanaume ndio wanafaa kwa kumiliki mashamba, lakini wanawake wameachwa nyuma. Kwa hivyo lengo la Action Aid ni kushirikiana na Malem Rights Forum, wanawake pia wapewe hamasa ili waweze kusimama wakitafuta haki zao za milikaji wa mashamba, na pia waweze kutatua matatizo ya dhuluma za kijinsia katika jamii.